zako aliumia. Na fainali za kipute cha Safaricom Chapa Dimba zimetua katika ukanda wa mashariki, huku timu nane, nne za wavulana na nne za wasichana kutoka kaunti nane za ukanda huu zikitarajiwa kumenyana siku ya Jumamosi na Jumapili katika uga wa Kinoru mjini Meru. Yo, zile kaunti ambazo zina participate ni waje kwa wingi, tujaze Kinoru Stadium. Tunaangalia, tunaona hali ya weather, weather iko sawa, inatufavor. Tumeprepare vizuri kabisa kusaidia kusupport talent ama kusaidia wale vijana ambao wako talented kutoka kwa grassroots. So ni michezo ambayo ilianza kutoka chini. Sasa tuko kwa finals za intercounty za Eastern Region, na the best players pia watapelekwa Spain for an international boot camp, ambao wale wachezaji pia wakiweza kukua more talented huko Spain wataweza kubaki huko. Na kutoka